Sasa ndugu yangu, yule mwanamke ambaye alikuwa anakuambia kila siku kuwa anakupenda na kuhitaji katika maisha yake, mwanamke mwenyewe ndio huyo. Huyu ndugu yangu ana shida ndogo ndogo. Mimi nakujua wewe ndugu yangu. Pakavuti ya mchuzi, yani wewe ugali na ndala unakula. Sasa acha mapepe yako, tulia na mtoto. Kabisa. Mtoto mkali huyu. Nimefurahi kukuona. Sasa mnabidi mjuane, mnabidi mjuane. Mimi mzalamu tu, nimetokea hapa hapa Dar es Salaam bwana. Si wewe mwanangu umetokea wapi? Okay, mimi nimetokea Kenya. Home ni Nairobi, nimesomea tu Kisumu. Yeah, so bad. Home kabisa ni Mombasa. Sasa. So kule kuna maandamano, juu nisingeacha kwenda kwenye maandamano. Kumekucha. Maana ndo maana nikaona tu nije TZ ku spend na hapo. Kaka, haya majaribu.